Unafungua kitabu chako katika kitabu cha Kutoka. Kitabu ni cha Kutoka, mlango wake ni wa 14. Tunasoma mstari moja hapo. Hiyo ndio itakuwa sababu ya sisi kusikia kutoka kwake. Tunasoma mstari wake wa 15. Kutoka 14. Tunasoma mstari wake wa 15. Tunasoma mstari huo kwa sauti kubwa. Rudilia hiyo kwa sauti kubwa please. Baba asante kwa sababu umelibariki kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu keti. Mkaribishe jirani yako kushoto, kulia. Mpe namna hii. Jina la Bwana libarikiwe. Unayofurahi kuwa katika nyumba ya Bwana siku ya leo? Mfalme Yesu yuko hapa. Hizo makofi na shangwe na vigelegele ni vyake. Ni mtu mwenye imani tu ndio anaweza kumsifu hivyo. Asante. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii. Binafsi ninamshukuru kwa sababu amenipa fursa ya kuwa mbele yako asubuhi ya leo. Nikikukumbusha ya kwamba siichukui for granted, ninaihesabu kuwa baraka kubwa kuwa mbele yako asubuhi ya leo. Kwa sababu katikati ya maelfu na maelfu za binadamu wanayosimama mbele yake, amenipa fursa ya kuwa mbele yako na kuzungumuza kwa niaba yake. Ninaihesabu ya kwamba ni baraka kubwa kuzungumuza kwa niaba ya Mungu. Na ninaamini ya kwamba siku hii leo yoyote atakaye kuwa makini ataondoka hapa amebarikiwa mpaka inamshangaza. Kwa sababu roho wa Mungu yuko hapa na Mungu wetu anatawala kusanyiko letu. Na naomba tu akusaidie sikio lako liwe wazi na moyo wako uwe tayari kupokea, na hakika hautaondoka katika nyumba jinsi ulivyoingia. Kwa sababu kila siku anaweza kufanya mambo mapya. Ikiwa leo ni siku mpya, ninaamini katika jambo jipya katika maisha yako. Unaposhangilia unapokea kile unachoamini. Ndio hivyo inatendeka. Ndio maana tunafungua kitabu hiki. Kitabu hiki ni kitabu cha miaka nyingi sana. Lakini wakati wote tunapofungua hatusomi kitu kipya. Tunasoma tu yale yaliyoandikwa, na inawezekana tumeisoma miaka nyingi na tunaisoma na tunaendelea kuisoma. Lakini kile huwa kinanishangaza na Mungu ya kwamba kila wakati inaposoma Mungu anajifunua upya. Mungu anafanya kitu tofauti. Maandiko yanaweza kawa yale yale yaliyosomwa jana, yaliyosoma miaka 10 zilizopita. Lakini kila wakati kitabu hiki kinapofunguliwa, kwa sababu yana nafasi kama hii inayokuwa nafasi rasmi, ile kitabu hicho kinatakikana kusomwa, mistari hiyo anaitumia kwa njia ya kipekee. Na ndio hiyo inakwenda kufanyika tena siku ya leo. Mara nyingi kwa wale wasioelewa masuala ya imani, wanangojea kwamba Mungu afanye ya kwamba nisikie kitu kingine sijawahi sikia.
Basi ukisikia kitu kingine hujawahi sikia, basi itakuwa upewe neema ya tofauti kabisa na kipekee kuyaelewa kitu kila hujawahi sikia. Ndio maana Mungu anatupa fursa ya kwenda katika vitu tumewahi sikia. Itakuwa nyepesi na rahisi kwetu kuidentify sehemu ya maisha yetu ile tunangojea msaada wake, na jinsi ya kuongoza maisha yetu ili tupate msaada tunaoutafuta. Na especially kwa nyakati hizi tunazoziishi sisi, nyakati tofauti kabisa na ile nyingine wengine waliotutangulia kwa imani waliishi. Vitu sisi tunavyoviona, wao hawakuviona. Vitu sisi tunaotumia, wao hawakutumia. Na huwa na ujasiri ya kusema ya kwamba mtu kama Musa afufuke sahihi, arudi katikati yetu, atapigwa na mshangao. Atapigwa na mshangao jinsi kila kitu kwetu kimebadilika. Mtindo ya kuishi, mavazi zetu, namna yetu ya kuongea, namna yetu ya kufanya mambo, miji yetu, kila kitu ni tofauti kabisa. Mitambo tunaotumia ili tupate kuwasiliana, ili tupate kusafiri, vitu hizo zote zinaweza kushangaza ya kwamba Musa atokee sahihi akute madaktari wale tuko nao, na utaratibu ya sheria tulioweka katika utawala zetu duniani itamshtua, kwa sababu ni vitu wakuishi. Waliishi nyakati zingine tofauti kabisa, tofauti na mazingira tunaoishi, tofauti na mambo yale yanayotendeka sahihi. Imani yao kwa Mungu ilikuwa pia ikienda kulingana na mazingira wanaoishi. Na ndio maana nilipoanza kuongea nikasema Mungu atanishangaza. Tazama, tunachukua habari ya watu wale waliishi zaidi ya miaka 6000 zilizopita. Afu tunaiongelea katika baada ya miaka 6000 inakuwa kana kwamba lazima itende kwetu sahihi baada ya miaka 6000. Na ndio hapo anaitwa Mungu. Nani anaweza kaelewa upana wa utendaji wa kiasi hiki? Inaweza kasumbua akili ya mwanadamu. Na ndio maana kwa wengi wale hawawezi kuwa na imani katika Mungu, wanaweza kaipuza. Watasema hiyo ni hadithi tu, hiyo ni mambo tu ya dini. Lakini unapoingilia inakupa ufahamu ya kushangaza jinsi Mungu anatenda katika mazingira tofauti na katika vizazi tofauti na katika nyakati tofauti. Lakini isishangaze namna gani? Sasa hapa kisa tumechukua ni kisa kile Mungu anadhihirisha uwezo wake kwa wanadamu aliowachagua. Wanadamu alisema ya kwamba au watakuwa wake, wale wataishi kulingana na utaratibu ya maagizo yake. Na ninaposema hiyo wanaweka mwangaza, kwa sababu watu wengi wanaingia katika kuchanganikiwa, wanafikiria kwamba watu wote duniani Mungu anadeal na wao. Kumbe Mungu ashughuliki na watu wote. Mungu anashughulika na wale aliyochagua na wale aliyopenda mwenyewe. Ameumba watu wote na kila kiwango cha watu au kiasi cha watu aliyowaweka chini ya jua, ana sababu ya wao kuwa, ana sababu ya wao kuishi. Na ndio maana unaposoma kitabu hiki kwa makini utaelewa ya kwamba kile sisi tunafurahia, kile sisi tunapendezwa nao, kile sisi tunajitolea kuifanya, mwingine aweza kujisikia au aweza kaielewa wala aweza kaifahamu, kwa sababu yeye hajachakuliwa katika kundi letu. Kwa sababu Mungu ndio hivyo ameweka viumbe vyote duniani na wanadamu wote wanaoishi duniani. Itakushangaza ya kwamba Mungu ameandaa wengine kwa ajili ya uharibifu. Ni wanadamu kama sisi, wana akili, tena saa zingine wana akili nyingi ya vitu vya dunia kukushinda wewe. Na saa zingine wanaweza wakawa wameachivi vitu vikubwa sana. Lakini pamoja na hayo yote, Mungu amewaweka katika vikundi vya wale watu atakaoangamiza. Pamoja na hekima na akili kubwa amewapa, lakini amewaweka vyombo vya uharibifu. Ya kwamba wao hata wafanye namna gani, siku inapofika ya kuharibu viumbe vile vitakavyoharibika na kwenda milele motoni,
Izo watu au hawa wanadamu watajipata hapo. Sio kwa kutaka kwao, sio kwa nguvu zao, sio kwa sababu walitaka hivyo iwe hivyo. Ah, wanajikuta tu wamehenda hivyo kwa sababu aliyeumba mbingu na nchi aliwachagua wao wawe viumbe vya waribifu. Ndio maana sisi tunasema ya kwamba, ndio maana hata wakati nilipoanza kuongea nikasema ya kwamba sichukui for granted. Ninajiuliza swali, mimi ni nani? Katikati ya mamilioni na mabilioni ya wanadamu walioishi chini ya jua, na unichague mimi, useme ya kwamba mimi niwe wako, ya kwamba uponye nafsi yangu kwa mauti na unipe uzima wa milele, alafu unipe fursa ya kufungua kinywa changu kuongea kwa nafasi yako, mimi ni nani? Wakati mamilioni za wanadamu wanaonishinda na akili, walionishinda na mali, walionishinda na vitu vyote, wanajikuta wataenda milele motoni. Inakuwa ni jambo la kushangaza. Na ndio maana unakuta kwamba ninashangaa wengine, anajua kabisa amezaliwa mara ya pili, ameokoka kabisa, alafu asubuhi kama hii anapokuja katika nyumba ya Bwana anakuwa na huzuni. Anakuwa na mashaka, anakuwa na maswali mengi moyoni. Ninajiuliza ni ya nini? Angalia jana kumuulize mhubiri, nauliza ni ya nini hiyo? Kwa sababu kwanza wewe umechaguliwa na Mungu. Safari yako imeandaliwa na Mungu. Hatua zako zinaongozwa na yeye. Oh, privilege ya namna gani hii? Na sijui kama inafika wakati nafsi yako itambue hiyo. Katika dunia tunaoishi sahihi, utakuta ya kwamba wengi kwa nyakati kama hii wameshakata tamaa, wameshavunjika moyo. Wengine wanaishi tu kwa sababu hawawezi wakajiondoa katika dunia, watasema wache tuwepo tu, lakini mateso yamenizidi. Kumbe hawaelewi siri ya mambo haya. Na ndio hiyo tunazungumza leo. Na ujumbe yangu ni ya kwamba endelea kusonga mbele. Tatizo iliyopo ya kwamba mara nyingi tunafikiria kama binadamu wengine wote. Tunasahau kuingia katika kiwango chichi sisi wanaomcha Mungu. Wale watu Mungu amechagua. Ni namna gani tunahitaji kuhandle maisha yetu, dunia tunaoishi, watu tunao wanaotuzunguka. Ni namna gani tunahitaji kuona mambo haya yote? Lakini wengi wetu huwa wanaanguka katika udhaifu ya binadamu wote wa kawaida, alafu wanaanza kufikiria kama watu wa mataifa. Matokeo yake wanakata tamaa. Afu wakati wanafikiria kama wanadamu wote wa kawaida, alafu mioyo zao bado zinatamani Mungu awatendee miujiza. Kumbe Mungu katikati ya wale anaoamini atende miujiza kwa sababu nataka miujiza. Anatenda miujiza kwa sababu safari yako ni ya miujiza. Anatenda miujiza kwa sababu maisha yako yenyewe inakuwa ni miujiza. Kwa hiyo hauhitaji kuiomba. Wewe unahitaji tu kwenda mbele. Usiangalie yale yanayotokea. Kwa sababu yatatokea tena kubwa kushinda hayo unaona saa hii. Yatatokea zaidi ya ile umeendelea kuona. Lakini nimekuja nikwambie hivi, kitu ni moja siku ya leo, endelea kusonga mbele. Kwa nini uendelee kusonga mbele? Kwa sababu mambo yale yanayosumbua moyo wako hauwezi ukaicontrol. Kama ungekuwa na uwezo wa kuicontrol, ungeicontrol uirudishe katika utaratibu wewe unataka. Lakini sasa inatokea hata kama wewe huitaki. Unajaribu kuipeleka kushoto inaenda kulia. Unataka kuipeleka kulia inarudi kushoto. Basi hapo ndio inakueleza ya kwamba kuna yule anatawala yote, anaweza kuongoza yote, na wewe ni wake. Kaa hapo na songa mbele. Hatuja kukataza kufikiria kama wanadamu wengine wote. Kwa sababu sijui
Inawezekana wewe umekuja tu kutusindikiza. Inawezekana wewe unakuja tu katika kusanyiko letu ndio tuone ya kwamba tuna watu. Na ndio hivyo pia inasema wengi wameitwa lakini ni wachache wamechaguliwa. Sasa swali itakuja, wewe uko katika miongoni mwa wale waliitwa au uko katikati ya wale walichaguliwa? Kwa sababu sio wale wameitwa ndio wote wataingia katika ufalme huo. Ni wale walichaguliwa ndio watapenya huko. Na sasa hiyo haipushi maisha yetu. Kwa sababu chochote tunaoishi katika mwili ina affect mwelekeo ya maisha yetu ya kiroho. Na jinsi tunavyokwenda nayo na hivyo ndio hivyo navyokwenda. Ndio maana nakuta na kueleza ya kwamba endelea kusonga mbele. Nani ataniambia katika chumba hiki hajajua kile Mungu ametuahidi? Nani ananiambia? Nani ataniambia kwamba hajui ya kwamba Mungu anatuwazia mema? Nani ataniambia? Kwa sababu hiyo tumekuwa tukiambizana, tukielezana siku hadi siku nyingine, tukiitoa hapa. Lakini hiyo haitoshi tukujua. Tunajua ya kwamba unafahamu, hiyo ni wakati sasa unaweka hatua zako. Jinsi unavyosogeza maisha yako siku hadi siku nyingine. Matatizo ni ya binadamu. Mimi usema matatizo haipati mti. Na kama itapata mti ni matatizo mengine tofauti ya ukame. Lakini hile inapata wanadamu chini ya jua itapata wote. Wote. Uwe umeokoka, uwe hujaokoka, utaingia katika matatizo. Iwe umejazwa na Roho Mtakatifu, iwe hujajazwa na Roho Mtakatifu, utaingia katika matatizo. Lakini tofauti ni ya kwamba wewe katika hiyo matatizo utaihandle namna gani? Wewe katika hiyo matatizo utaitoka namna gani? Kwa sababu kuna tofauti ya mtu yule anamwamini Mungu anapoingia katika matatizo na yule hajamwamini Mungu anapoingia katika matatizo. Yule ajui Mungu anapoingia katika matatizo, matatizo yanamwangamiza. Yule anajua Mungu anapoingia katika matatizo, matatizo inamsafisha. Inamjenga. Na sasa lazima apite hapo. Na atokee upande ule mwingine kwa sababu anajua ya kwamba maisha yake iko katika Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na matatizo haina uwezo ya kumwangamiza. Inaweza tu kumpa mwelekeo. Wacha niulize swali. Suko na sisi. Je, hausikii kile kinachoendelea duniani? Umeona jinsi wamefanya mambo yao? Kwa sababu mimi sina haja, sina uoga ya kuisema. Hata pamoja ya kwamba tutaiheshimu, tutatii maagizo, tutafanya kila kitu, lakini hakuna mwanadamu ataniconvince ya kwamba magonjwa yanayoendelea duniani ni magonjwa tu yametokea. Hiyo ndio hautaniconvince. Hiyo ni msimamo yangu, mwambie je kama hiyo ni msimamo yake. Mimi naamini kabisa ilikuwa fabricated. Na ilikuwa ifanyike kwa nyakati kama hizo. Kulingana na historia ya dunia yetu jinsi inavyokwenda, lazima watawale dunia yao. Na hakuna njia nyingine wanaweza kutawala dunia yao mpaka wafanye mambo wanaoyafanya. Wenyewe ndio wanasumbua economy ya dunia. Ndio wakuje wenyewe waseme ya kwamba tunaitengeneza. Haituhusu hii. Wakitaka kuiharibu waiharibu. Wakitaka kuitengeneza waitengeneze. Kwa sababu mtu kama mimi si kai chini ya economy yao. Mimi naishi kwa economy ya mbinguni. Nikiharibika sama hautu Mungu atafungua mlango kwa ajili yangu. Kama hataki niende mbinguni saa hii, atajua jinsi ya kunilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo ndio imani inatufundisha. Unaweza kufikiria kwa nini Yesu alisema? Kwa nini Yesu alisema ulimwengu haitawapenda? Kwa sababu nyinyi sio wa ulimwengu. Ulimwengu haitawapenda kwa sababu nyinyi sio wa ulimwengu. Sasa itanishangaza kwamba wewe mtu yule unamwamini Mungu alafu unataka kufikiria kama mtu wa ulimwengu. Ndio hapo ninasema ya kwamba
Anyway, hatuwezi kukufukuza, ulikuja kutusindikiza. Anyway, to keep company. To keep company wakati tuko na wewe hapa. To keep company wakati tuna struggle na haya mambo. To keep company wakati Mungu wetu anatenda miujiza wakati mambo yote inaharibika. Sisi anaonekana kwetu. Anatuondoa katika hayo.